Your Excellency, mazishi ya former president rafiki yetu, wanajeshi walikuja hapa wakaweka mshanga pale wategeza ikiwaja ati sababu ya Mwai Kibaki, wakamwaga mshanga hapo. Tangu wa leo, Your Excellency, hiyo kiwaja hata watu wa chesi imesimama miaka hiyo yote. Tunaomba Your Excellency, sababu walikuwa wanataka kutengeneza hiyo kiwanja, hii stadium, mwana stadium, tutengeneza hiyo stadium, ilikuwa itengenezwa sababu ya Mwai Kibaki, na tangu siku hiyo ilisimama. Your Excellency, tunajua tuko na mengi, tunakuomba na hiyo, ile ingine utakuja kwa ofisi. Asanteni sana, watu wa Uwanja. So maneno ya stadium, bwana mheshimiwa, nipatie mwezi moja, nitaleta watu wa kuendelesha hiyo stadium. Maneno ya KMTC, nitakusaidia na milioni 50 ya hiyo KMTC, ndio hiyo ipatikane wauguzi wa hapa, tupanue hiyo KMTC, vijana wa Odhaya, Nyeri na Kenya wapate nafasi ya kusoma. Na tayari nilishatuma waziri pale kwa Mwai Kibaki hospitali. Tunafanya hesabu ya lift na zile vitu zingine zote ambazo zinahitajika, na nitatumana hiyo equipment. Ndani ya miezi miwili mitatu hiyo equipment yote itakuwa pale Mwai Kibaki kwa hospitali. Ndio. Na maneno ya maji vile umesema kutoka kule ya Badea na kutoka kule Mount Kenya, Alice Wahome waziri wetu wa maji yuko area, yuko hapa Odhaya, yako hapa chini. Hiyo maneno nitampangia, alafu ndio mpate maji, kwa sababu kwa kweli watu wa Odhaya ni watu wa bidii, na mimi nakubali. So asanteni sana. Hapa tuko na governor wetu jameni Kahiga Mutai, mpigeni makofi.